nimekutana na changamoto mingi sana kwa client wangu, lakini nimevumilia. Niko tu poa, but na appreciate sababu my client na trust na wanafanyanga kuwafanyia kazi kwa eneo na kubali kazi yangu na matokeo. Nimevumilia kwa wakati wetu, but na appreciate sababu kazi si rahisi. Seni, mimi ndio song artist. Mimi ndio ule artist professional. Nafanya kazi ya art and paint. Na design tissue, kuprint ma tissue, design, kofia, pot, na trousers. Na pia mimi ndio na paint clubs, wine and spirit, salon, cosmetics, hizo zote, M-Pesa, Equity Agent, KCB, zote. Na signboard za makanisa pia, ziko ndani, na paint, na hizi zingine. Mukitaka kunipata, mutanipata kwa hii namba, 0720-333-503. Ya pili, 0711-58-10-12. Nirudie tena. Nambari yangu ya simu ni 0720-333-503. Ya pili 0711-58-10-12. You are welcome all my client. Asanteni sana, nakaribisha na kupendezwa na kazi yangu. Nashukuru sana kwa support yenu. Thank you. Thank you.